Mlango wa 18. Ikawa katika mwaka wa 3 wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 29 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Abiya binti Zekaria. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Alipoondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa, maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakiifukizia uvumba, naye akaiita jina lake Nehushtani. Alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli. Hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Maana alishikamana na Bwana, hakuacha kumfuata, bali alizishika amri zake Bwana alizomwamuru Musa. Naye Bwana akawa pamoja naye, kila alikokwenda alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru, wala hakumtumikia. Akawapiga Wafilisti mpaka Gaza na mipaka yake, tangu mnara wa walinzi hata mji wenye boma. Hata katika mwaka wa 4 wa Hezekia, ndio mwaka wa 7 wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Shalmanesa mfalme wa Ashuru akakwea ili kupigana na Samaria, akauhusuru. Wakautwaa baada ya miaka 3, yaani katika mwaka wa 6 wa Hezekia, ndio mwaka wa 9 wa Hoshea mfalme wa Israeli, ndipo Samaria ulipotwaliwa. Mfalme wa Ashuru akawahamisha Israeli mpaka Ashuru, akawaweka katika Hala na katika Habori karibu na mto wa Gozani, na katika miji ya Wamedi, kwa sababu hawakuitii sauti ya Bwana Mungu wao, bali waliyahalifu maagano yake, mambo yote ambayo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru, wasikubali kuyasikiliza wala kuyatenda. Ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa. Basi Hezekia mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe waende Lakishi kwa mfalme wa Ashuru, kusema, nimekosa, uniache ukarudi kwako; chochote utakachoweka juu yangu nitakichukua. Mfalme wa Ashuru akamtoza Hezekia mfalme wa Yuda talanta za fedha 300 na talanta za dhahabu 30. Hezekia akampa yote iliyoonekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina za nyumba ya mfalme. Wakati huo Hezekia aliiondoa dhahabu iliyokuwa juu ya milango ya hekalu la Bwana na juu ya nguzo ambazo Hezekia mfalme wa Yuda alikuwa amezitia dhahabu, akampa mfalme wa Ashuru. Mfalme wa Ashuru akawatuma jemedari wake na mkuu wa matowashi na amiri wake toka Lakishi kwake mfalme Hezekia huko Yerusalemu, pamoja na jeshi kubwa, nao wakakwea wakafika Yerusalemu. Na walipokwisha kufika, wakaja wakasimama karibu na mfereji wa birika la juu lililo katika njia kuu ya kuuendea uwanda wa Dobi. Na walipokwisha kumwita mfalme, wakatokewa na Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme, na Shebna mwandishi, na Yoa mwana wa Asafu mwenye kuandika tarehe. Yule amiri akawaambia, haya, mwambieni Hezekia kusema, mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili unalolitumainia? Wewe wasema, lakini ni maneno yasiyo na maana, kwamba lipo shauri na zipo nguvu kwa vita hivi. Basi unamtumaini nani hata ukaniasi mimi? Sasa tazama, unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yaani Misri, ambayo mtu akiitegemea humwingia mkononi na kumchoma. Ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa wote wamtumainio. Lakini mkiniambia, tunamtumaini Bwana Mungu wetu, je, si yeye ambaye Hezekia ameondoa mahali pake pa juu na madhabahu zake, akawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu, sujuduni mbele ya madhabahu hii hapa Yerusalemu? Basi sasa tafadhali mpe bwana wangu mfalme wa Ashuru dhamana, nami nitakupa farasi 2,000, ikiwa wewe kwa upande wako waweza kupandisha watu juu yao. Wawezaje basi
kurudisha nyuma uso wa akida mmoja wa watumishi walio wadogo wa bwana wangu, na kuitumainia Misri upewe magari na farasi? Je, nimepanda mimi ili kupigana na mahali hapa na kupaangamiza bila shauri la Bwana? Bwana ndiye aliyeniambia, panda upigane na nchi hii na kuiangamiza. Ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia na Shebna na Yoa wakamwambia yule amiri, tafadhali sema na watumishi wako kwa lugha ya Kiashuri, maana tunaifahamu, wala usiseme nasi kwa lugha ya Kiyahudi masikioni mwa hao watu walio ukutani. Lakini yule amiri akawaambia, je, bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya? Je, hakunituma kwa watu hawa walio ukutani ili wale mavi yao wenyewe na kunywa mvinyo wao pamoja nanyi? Kisha yule amiri akasimama akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi akasema, sikieni neno la mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa katika mkono wake. Wala Hezekia asiwatumainishe katika Bwana akisema, hakika Bwana atatuokoa, wala mji huu hautatiwa mkononi mwa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, kwa sababu mfalme wa Ashuru asema hivi, fanyeni suluhu na mimi, mkatoke mnijie. Mkale kila mtu matunda ya mzabibu wake na matunda ya mtini wake, mkanywe kila mmoja maji ya birika lake mwenyewe, hata nije niwachukue mpaka nchi iliyo kama nchi yenu wenyewe, nchi ya nafaka na divai, nchi ya chakula na mashamba ya mizabibu, nchi ya mafuta ya mizeituni na asali, ili mpate kuishi, msife. Wala msimsikilize Hezekia awadanganyapo akisema, Bwana atatuokoa. Je, yuko Mungu mmoja wa mataifa aliyewaokoa watu wake wakati wowote na mkono wa mfalme wa Ashuru? Iko wapi miungu ya Hamathi na ya Arpadi? Je, iko wapi miungu ya Sefarvaimu na ya Hena na ya Iva? Je, imeuokoa Samaria na mkono wangu? Katika miungu ya nchi hizi zote ni miungu gani iliyookoa nchi yao na mkono wangu, hata Bwana auokoe Yerusalemu na mkono wangu? Lakini hao watu wakanyamaza kimya, wala hawakumjibu hata neno moja, maana amri ya mfalme ilikuwa kwamba msimjibu neno. Ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme, na Shebna mwandishi, na Yoa mwana wa Asafu mwenye kuandika tarehe, wakaenda kwa Hezekia, nguo zao zimeraruliwa, wakamwambia maneno ya yule amiri.